Hizi hapa teknolojia sita kubwa zilizoanzia Afrika zikabadilisha dunia. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Nania Sediga. Moja, teknolojia ya upasuaji. Wakati wazungu wakijisifu kufanya operation kuokoa mtoto na mama kufa, Waafrika walifanya operation kuokoa mama na mtoto wakiwa hai hadi wazungu wakadua. Mzungu wa kwanza kudua alikuwa bwana mdogo RW Felkin, wakati amefika Uganda mwaka 1879 na kushuhudia vizee wetu vikifanya upasuaji kwa umahiri na weledi wa hali ya juu. Mzungu alitamani kukimbia bro. Pombe ya ndizi ndo ilitumika kama ganzi. Mjamzito alipiga chupa kadhaa za wanzuki na kisha upasuaji kuanza. Wazungu wakatangaza pombe ni haramu ikemeeni. Tukaikemea na kupoteza utaalamu. Anyways, huko tusifike. Tuendelee na jinsi wazee wetu walivyofanya upasuaji baada ya mama kushiba wanzuki. Walitumia kisu kupasua. Kwanza kilichemshwa kwa moto ili kuua wadudu, then wakapaka wanzuki kwenye tumbo la mama kuua wadudu. Halafu kisu kinapita faster. Fia! Katoto kanatoka kazima kabisa. Kidonda kinasafishwa na kisha kushonwa. Mama anaamka kuonana na mtoto wake kwa mara ya kwanza. Then anakwenda zake kuuguza kidonda kilichopona ndani ya siku saba kwa mitishamba na maombi mbabu. Operation za siku hizi zinaacha vidonda ndugu. Wenye mishono hupata tabu wakati wa baridi. Waulizeni. Changamoto iliyojitokeza. Tena mara chache ni maziwa kuchelewa kutoka. Hata hivyo tatizo lilimaliziwa kwa mtoto kunyonyeshwa na ndugu. Hawakumpa maziwa ya ngombe kama mnavyofanya nyie. Unamnywesha mwanao maziwa ya ngombe. Akiwa na akili za ngombe unalalamika na wakati wewe ndio chanzo. Jamani, ujinga huu tumeurithi wapi Afrika? Hata mfalme wa mwisho wa Misri, Cleopatra wa saba, aliyetiwa mimba na Mrumi Julius Caesar, alifanyiwa operation ya uzazi na Imhotep wa Misri mwaka 400 kabla ya Kristo. Akazaliwa mtoto wa kiume na kutoka salama. Mfalme mwenyewe alishangaa maana alijua kabisa mke atakufa kama alivyokufa mama yake. Kama nilivyokuambia, wazungu hawakuwa na ubavu wa kufanya operation salama. Julius mwenyewe mama yake alikufa yeye akiwa tumboni, wakafanya upasuaji ndo akatoka salama. Hamjui mama yake. Wakamwita mtoto aliyezaliwa jina lake Caesarian, na utaalamu ule wa Kiafrika wa kufanya operation bila kuua ukaitwa Caesarian section. Kwenye tiba tulitisha mwanangu, tusikubali kuchukuliwa poa. Hadi leo ukienda Cairo utakuta nyaraka nyingi zikielezea jinsi ya kufanya upasuaji wa kichwa, mabega, shingo, maziwa, kifua na kushona vidonda kwa kutumia sindano na uzi. Sisi tulitibu hadi mifupa kwa siku saba, tena bila kumgusa mgonjwa. Wazungu wakatuletea teknolojia ya kufungana mihogo, wanaita POP. Unakaa nalo miezi kibao na kupoteza muda wa kuchapa kazi. Wafalume wote wa Ufaransa karne ya 18 walikuwa na madaktari wa kikushi. Abeni Ali alimuhudumia Charles wa saba, na wakati mfalume Louis wa 11 alihudumiwa na Antoine de Negri, yani Antoni Mweusi. Hata aliyegundua dawa ya ukimwi ni Mwafrika mwenzetu wakamua. Ni Dr. Sebi wa Marekani. Huibwana alitibu hadi kansa, kisukari na kifafa. Alishtakiwa kwa kosa la kutibu bila kibali. Akauawa na watu wasiojulikana. Nitakupa historia ya miujiza ya huyu mtoto wa Afrika kwa kina. Lakini pia aliyegundua teknolojia kutenganisha mapacha ni Ben Carson, mwandishi wa Gifted Hands. Yule jamani mtoto wa mama Afrika pia. Hata utaalamu wa kutengeneza pombe zote umeanzia Afrika. Hivi unadhani prosesi ya kuipata gongo ni ya kitoto? Baada ya kujifunza kanuni za kutengeneza pombe kutoka Afrika, wakaziita pombe zetu ni za kienyeji kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Tukamini hivyo kwa sababu tunaona aibu kuzinywea hadharani. Tunazinywea mafichoni na kwenda kumalizia na kizungu hadharani. Fahari ni kunywa konyagi na kevanti za wazungu hadharani. Na wakati zote ni gongo tu katika vifungashio tofauti. Kibondo kuna gongo ya kinyesi. Inaitwa ngovongo.
Ukipiga chupa moja lazima ujue Kiingereza. Imagine, ni teknolojia namna gani kinyesi kutoa kinywaji swafi kabisa na kisha naongea Kiingereza. Bwana we, sisemi tukanywe gongo ya kinyesi. Hapana, nazungumzia teknolojia. Afrika ni pazuri tupaenzi. Mbili, teknolojia ya hesabu na ujenzi. Uweze kuzungumzia hesabu bila kuitaja Afrika. Wazee wetu walivumbua hesabu na wakazitumia kujenga mapiramidi yanayowatoa akili wazungu. Sisi tunazisoma hesabu na kutoka kapa. Wengine tunaziita mama mkwe. Piramidi kubwa kuliko yote duniani ni lile la Kufu liko pale Giza Misri. Lina urefu wa futi 481 sawa na ghorofa 48. Ndilo lilikuwa jengo refu zaidi miaka 4000 iliyopita kurudi nyuma. Dude lenyewe lina uzito wa tani zaidi ya milioni 14.5. Eneo lake la mraba ni ekari 13, yani sawa na viwanja 10 vya mpira. Pembe zake zote za mraba ziko sawa kuonyesha ulivyokuwa makini katika hesabu. Ujenzi wake ulianza mwaka 2540 kabla Kristo na kumalizika miaka 23 baadaye. Lilitumia jumla tofari milioni 2,300,000. Kila tofari lilikuwa na uzito wa wastani wa tani 7, yani sawa na tipa ya mchanga. Halafu tofari zenyewe zilitoka kilomita kadhaa kuja saiti ya ujenzi. Lile funiko la juu lina tani 50. Halafu mapiramidi hayo hayana kivuli. Yani ukikaa pande zote utapigwa na jua. Tatizo lako nikikwambia twende Misri tukayaangalie utasema huna nauli. Unaomba scholarship. Umesahau waha wa Kigoma walisema, vya kupewa huondoa akili. Wakati wa Dagons wanajenga hayo mapiramidi makubwa, England walikuwa wanajenga viminara vyao vya mawe kuonyesha uduni wao wa kiakili enzi hizo. Halafu kuna watu wanadhani wa Misri ndo hawa Arabu. Wengine wanasema haya madude yalijengwa na Waisraeli wakiwa utumwani. Hizo ni figisu za wazungu brother. Wenyeji halisia wa Misri walikuwa weusi ti kama wajaluo. Hata Professor S.O. Y. Keita na Alain Anselin wa Oxford walithibitisha hilo kwa DNA za mabaki ya mwili wa Ramses wa tatu. Wazungu walivuvamia Misri, wazee wa mji wakasema hapa tumekwisha. Basi bwana, wakawaagiza vijana wao wakusanye taarifa siri waende nazo kusini ya mbali. Halafu watulie huko hadi pale watakapowapa maelekezo. Jamaa wakafanya hivyo na kwenda zao mali. Leo ukienda mali utakuta kabila dogo la Wadogons. Ndo hao wa Misri halisi acha wale wa Arabu. Jamaa wakiwa pale waliendelea kupata maelekezo kutoka kwa miungu yao ya Kemeti. Hawa jamaa ndo siri ya teknolojia yote Marekani na Uingereza. Hata ugunduzi wa ndege, rockets, kompyuta ni akili zao. NASA wamewajaza pale. Kuna watu wanasema hawa Wadogons ndo wale wanaosimuliwa kwenye Biblia kwamba walishuka kutoka mbinguni na kuja duniani baada ya kuona mabinti wazuri. Wengine wanasema hawa ndo wale waliojenga mnara wa Babel. Lakini ukiwauliza wao wenyewe wanasema walitoka angani kwenye sayari ndogo pembeni mwa Sirius. Hawa ndo wenye siri za dunia. Vatican na CIA hili wanalijua sana. Ndio maana wako beneti sana na Dogons. Miaka 1930 kuna wazungu walikuja kukaa nao kwa miaka kadhaa wakajifunza vitu vipya kabisa kuhusu nyota na sayari nyingine kibao. Hawa ndo walijenga hayo mapiramidi sasa na kuficha vitu vyenye thamani humo. Halafu mapiramidi hayo wameyajenga kabla hata Ibrahim baba wa Israeli hajazaliwa. Unajua wazungu wana fitina sana. Wanajua sana kucheza na akili za watu. Maana wanaamini ukishaikamata akili ya mtu umemaliza. Atafanya kila utakalotaka afanye yeye. Wanacheza na falsafa ya take their brain, leave their bodies. Willie Lynch ndio alikuwa engineer wa dhambi hiyo. Soma hotuba yake ya Making a Slave aliyoitoa mwaka 1712 katika mashamba ya watumwa huko Marekani. Hiyo hotuba iko mitandaoni. Wewe Google tu itakuja. Sema Kiingereza chake kigumu kweli. Lynch anakwambia, mtandike viboko baba mbele ya mke na watoto wake. Familia nzima itamdharau baba yao hadi mke wake kukuita wewe mume na watoto wake kukuita baba. Hapo mwanaume usipojiua kwa huzuni ya kudhalilishwa basi uwezekano wa kukimbia familia jumla utakuwa mkubwa. Wazungu ndicho walichowafanyia babu zetu.
Leo wajukuu wote tunatamani uzungu. Linchi aliapply falsafa yake enzi za utumwa. Aliwashughulikia watumwa hadi akaona utumwa ni sehemu ya maisha ndo maana Harriet Tubman akapata tabu sana kuwakomboa. Brother, napokuambia sisi ni tishio la ulimwengu huhitaji kuwa na degree kunielewa. Hivi najua hata kompyuta ya kwanza tulivumbua sisi ilikuwa ni mwaka 205 kabla ya Kristo. Soma Antikythera Mechanism. Tatizo letu tunasoma sana habari za mapenzi na tamthilia za Wafilipino. Wazungu wanapofikiria nguvu tulionayo wanatamani watu uwe, ndo maana wanatuchunga kama askari wa wanyamapori, wanavyochunga tembo asivamie vijiji. Tembo moja likiingia kijijini mziki wake si wa kitoto. Wa Afrika tukiamka hawa jamaa wanapagawa. Ndio maana wazungu wakitupatia gepu wanatunyonga hadharani. Tatu, biashara uchimbaji na uuzaji wa madini. Hata biashara kuchimba na kuuza madini ilianzia Afrika. Machimbo ya kwanza ilikuwa pale Swaziland miaka 41,000 kabla Kristo. Mfalume Mansa Musa wa Mali Empire kapiga sana biashara ya madini hadi dunia ikakaa chini. Aliwahi kwenda kuhiji Maka na mzigo wa dhahabu, wa Arabu wakabaki midomo wazi. Ilikuwa ni mwaka 1324. Msafara wake ulikuwa na watu zaidi ya 100,000 wamepiga pamba za bei kali zenye vidani vya dhahabu na kuacha gumzo mashariki ya kati na Ulaya yote. Njiani aligawa dhahabu hadi kusababisha bei ya dhahabu kushuka thamani duniani kwa kipindi cha miaka 10. Wazee wetu walichenjua dhahabu na kwenda kuiuza nje. Sisi tunapeleka hadi udongo na makinikia. Mwaka 2012, Wamarekani walikadiria utajiri wa Mansa Musa kuwa dola bilioni 400. Hapo najua walimkadiria utajiri wa chini. Si unajua kazi ya adui ni kukuombea njaa, Hadi leo hakuna tajiri aliyefikia utajiri wake. Hata huyu Bill Gates anayetamba sasa hakufua dafu. Takribani nusu ya dhahabu yote duniani ilikuwa chini yake. Vituo vikuu vya biashara ya dhahabu vilikuwa chini ya himaya yake. Aliutengeneza mji wa Timbukti na kuwa kituo cha elimu na watu walisafiri kutoka duniani kuja kusoma Sankore University. Biashara ilikuwa kwenye damu ya mtu mweusi. Hivi umeshamsikia mfanya biashara maarufu wa Kinyamwezi aliyetikisa kuanzia Tabora hadi Kongo? Ni Mwami Mwenda Msiri Ngelengwa Shitambi. Kutoka himaya Garanganze alifanya biashara madini ya shaba na meno ya ndovu. Halafu alikuwa mwanaume aliyejiamini hadi Henry Stanley akamuita Napoleon wa Afrika. Afrika tulikuwa vichwa brother. Tukaze mwendo kuvifahamu ili tuijue nguvu yetu tuifufue. Jua, mwezi, maji na nyota ni vile vile. Kuna kina Shaka Zulu kiboko ya wazungu, Kinjekitile Ngwale mzee wa ndumba, Mwana Malundi profesa miujizi na mauzauza na Mbavu Moya wa ubembe, mwanzilishi wa mbinu ya kushambulia kwa kushitukiza, yani ambush. Wazee wetu walikuwa wadadisi sana, ndio maana wakaizunguka dunia yote wazungu wakiwa bado wanaishi kwenye mapango wa kila mizizi. Hata Mansa alirithi ufalume wake kutoka kwa mfalume Abu Bakar wa pili, ambaye alifia bahari ya Atlantic katika safari yake ya kujua upande mwingine wa dunia. Sisi tunasafiri tukifa. Unazaliwa da, unasomea da msingi hadi chuo, unaajiriwa da, hujawahi toka nje da, halafu unafundisha somo la jiografia. Una tofauti gani na tapeli? Jamani, hebu tuwe wadadisi wa kujua upande mwingine wa dunia wanafanya nini. Hii itatusaidia kupunguza ushamba na ubishi wa kijinga. Shuleni utafundishwa wavumbuzi wa kizungu na kireno, na wakati mvumbuzi wa kwanza katika dunia hii ni babu yako. Sisi ndo tumegundua Marekani, lakini tunawafundisha watoto wetu kwamba hata mlima Kilimanjaro umevumbuliwa na wazungu. Kwa nini tunajidhalilisha kiasi hiki? Unawafundisha watoto wetu kwamba ziwa Victoria liligunduliwa na malkia wa Uingereza, halafu unalipwa na mshahara kabisa. Haya mazingaombo yetu ya malizeni ise. Ne, teknolojia ya moto. Sisi ndo tumegundua moto, lakini ukisikiliza story za wazungu unaweza kufa kwa mshangao. Wagiriki wanasema uliibiwa kutoka mbinguni. Wamarekani nao wanasema moto ulitoka motoni. Hapo ndo ujue kweli ujinga ni kipaji, kama alivyowahi kusema Mwalimu Nyerere wa Tanzania. Wazungu wanasema Waafrika ni chipanze, hawawezi kuwa na akili ya kuvumbua moto. Wazungu bwana, sisi tumegundua moto,
Dunia nzima na furahia nyama choma, halafu wakishiba wanatutukana. Ama kweli shibe ni mwana malevia. Uvumbuzi wa moto ni akili iliyotofautisha sisi na mazombi wengine waliopata kuishi hapa duniani. Wazee wetu waligundua moto huo kwa kufikicha miti miaka takribani 4.5 iliyopita. Hawa jamaa walitumia akili zao kupambana na changamoto walizopitia. Wazungu wamekuja na mbwembwe za majiko ya umeme na gesi, lakini ugali uliopikwa kwa moto wa kuni ni mtambala. Hata hizo friji ni maboresho ya mitungi yetu brother. Utamu wa maji ya mtungini hauelezeki. Ni matamu hadi panya walifia humo na sisi tuliendelea kunywa. Siku ya kuosha mtungi ndo mnagundua kumbe mlishea maji na panya hadi akafia humo. Tulio kunywa maji ya mtungini tukunge cheers. 5. Teknolojia ya chuma. Chuma kimevumbuliwa Bukoba. Miaka 500 kabla Kristo pale Maluku. Ukifika pale kuna mnara ulijengwa miaka hiyo. Pengine ndo mnara wa Babeli. Tungekuwa na utamaduni wa kufanya tafiti tungeshajua kitambo. Kwanza ni utalii mzuri, ingawa sina uhakika kama waziri wa utalii ana time napo. Twendeni tukatalii Bukoba. Tulivogundua chuma kila kitu kikabadilika duniani. Uzalishaji ukaongezeka. Watu wakazaliana na kuanza kusambaa duniani kote. Bila teknolojia ya uyeyushaji vyuma kutoka Afrika, tusingeshuhudia mapinduzi ya viwanda duniani. Ukienda kwenye kahawa utasikia. Afrika tusingetawaliwa na wakoloni, tungekuwa bado tunajisaidia vichakani. Lakini kwa kuwa kahawa nayo ni kilevi, labda ndo maana wanasema hivyo. Hivi unashindwaje kujua kama babu zako ndo walivumbua chuma, madini, moto na chumvi? Kabla ya chuma, jamaa walitengeneza majembe na mapanga kwa mawe. Imagine, mtu anachonga jiwe hadi linalima. Hizo akili ni za kawaida jamani. Sisi ndo majogo wa dunia hii. Tuna nguvu ya asili kutoka kwa Mungu tuamke. Kuendeleza mazinga umbwe, Mungu anatushangaa na shetani anatucheka jamani. Mtu mweusi kama chungu, kujiita Mr. White ni aibu. 6. Mbinu za kijeshi na kivita. Hata upolisi umeanzia Afrika, tena pale Misri. Wakati huo wakitumia mikuki na marungu kulinda mitaa yao. Walitoa adhabu zao kichapo cha mbwa mwitu. Lakini pia muhalifu alihasiwa, maana wengi walikuwa wanaume. Adhabu nyingine ilikuwa ni pamoja na kukata pua na masikio, halafu kifa na kuzikwa. Unatupwa kama mzoga. Katika uwanja wa kijeshi pia, tumethibitishia dunia kwamba Waafrika tulikuwa noma. Alexander the Great alikuwa ni generali Mwafrika aliyeongoza jeshi lake. Miaka 330 kabla Kristo. Aliitwa Clitus the Black, lakini pia jeshi la Wayunani liliongozwa na majenerali na mabrigedia wa Kiafrika. Hata amiri jeshi mkuu wa jeshi la Urusi alikuwa Black. Aliitwa Abraham Hannibal, karne ya 18. Mkushi mwingine ni Michael Egyptius, huyu alikuwa meja generali katika jeshi la Peter the Great. Alitawala Urusi kuanzia mwaka 1682 hadi mwaka 1725. Upo mpaka hapo mkushi. Hata mbabe wa kivita Ulaya, Napoleon Bonaparte alituma squad ya kikosi chake alichokiamini kwenda Misri kujifunza mbinu za kivita kwenye vitabu na maktaba zetu, na kisha kuwapeleleza wachawi wa Farao. Walizama huko kwa muda wa kutosha. Walirudi Ulaya na vitabu na nyaraka nyingi za siri. Hata akina Pilato walikuja kusoma Afrika, kama sisi tunavyoshindana kwenda kusoma Ulaya na Marekani. Wazungu nao walishindana kuja kujifunza Afrika. Tofauti na wazungu na sisi ni hii hapa. Wazungu baada ya kusoma waliondoka, wametuibia mali na ujuzi wa kwenda kujenga kwao. Sisi tulikwenda kusoma kwao, tukaacha akili na maarifa huko huko. Tukarudi ni wajinga sana. Tukawaibia watu wetu na kwenda kuficha Ulaya. Mafisadi mengi Afrika yamesoma nje. Sindano za sumu tulizochomwa kwenye ubongo zimeliumiza sana bara letu. Uzuri sumu imeanza kuisha. Wengi tunamka. Very soon kiteleweka. It's the time to make Africa powerful again. Naposema vitu vyote tumevumbua sisi, unatakiwa ujue. Kila bidhaa inayotokana na moto ni credit kwetu. Ukiona mtu analima, hata alime kwa steli gani, sisi ndo tumevumbua kulima. Mtu yeyote anayeandika chochote anatumia akili yetu. Hesabu zozote zile, sisi ndo wavumbuzi. Maandishi yoyote kwenye karatasi ni kwetu.
majini yaliyopelekwa nje yameendelea kufanya uvumbuzi hadi leo. Ndo haya yamegundua bulb, kipimo cha kupimia pressure, traffic lights ni Mwafrika, hata internet ni Nigeria. Umeme ni Mwafrika na mambo mengine mengi tu. Hata kutengeneza viatu, kuoka mikate ni sisi wa Afrika. Sisi ndo wavumbuzi wa dunia. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Denis Mpagaze. Mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Vinapatikana kwa nakala laini, yani soft copy. Unavisomea kwenye simu na kompyuta. Lipia kwa Mpesa 0753665484 au Tigo Pesa 0712643887. Ni shilingi 1500 tu au dola 3. Viva Afrika. Viva. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Nanias Edgar.